Hapa kwa Yesu panaitwa mtazunguka zunguka lakini mtarudi. Mtawategemea wanadamu watakufa mtarudi hapa. Ni bora ufie hapa kuliko ukafie mikononi mwao wale. Hallelujah, hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nazungumza na watu ambao wanafikiri watu ndio wanaweza kuwaweka mjini. Mwanadamu anaweza akakuweka mjini kwa muda. Lakini Mungu anaweza akakuweka mjini kwa kipindi kirefu. Tafuta kuwekwa mjini na Bwana. Tafuta kuwekwa mjini na Bwana. Wakati Paulo anakatazwa na Roho Mtakatifu, alikuwa ana uwezo wa kumbishia Roho Mtakatifu. Akamwambia, hata hapa Galatia pana watu tuwahubirie. Umeelewa? Lakini yeye hakuwa anaangalia kigezo cha watu. Alikuwa anaangalia neno la Bwana. Mungu anatafuta watu wanaolitafuta neno lake kwenye kila wanachokifanya. Hawafanyi kwa sababu ya watu, wanafanya kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanataka kufanya kwa sababu ya Bwana. Maandiko yanasema walipofika Troa, mji wa tano. Mji wa ngapi? Mungu akagundua ya kwamba Paulo kama mwanadamu anaweza kuchoka. Nataka nikwambie, kama bado haujajibiwa, una upako wa kusogea mbele. Ukifika sehemu ambapo huwezi kwenda mbele, Bwana atakupa msaada. Ukiona hajaleta msaada, songa mbele, una nguvu bado. Una nguvu bado. Mwambie mwenzako, una nguvu bado. Mwambie una nguvu bado. Haleluya. Wangapi wananielewa? Ukiona Mungu hajashuka kukusaidia, andike na kusaidia. Ukiona Mungu hajashuka kukusaidia, una nguvu bado za kuendelea. Mungu, kwa nini Paulo alipofika Galatia alinyamaza? Alipofika Bisinia akanyamaza. Alipofika Misia akanyamaza. Alijua kwamba ana nguvu za kufika Troa. Mwambie mwenzako, una nguvu za kufika Troa. Mwambie tena, una nguvu za kufika Troa. Achana na habari ya kusema nitakufa, haufi, ila cha moto takiona. Haleluya. Mwambie mwenzako, hautakufa, ila cha moto takiona. Sio kazi rahisi kupata mahali ambapo Bwana ameandaa neema kwa ajili yako. Maana shetani anajua ukikaa hapo utamwaibisha. Ndio maana anastruggle kufa na kupona, uchelewe kufika usifike. Haleluya. Haleluya. Walipofika Troa, Paulo ametoka. Maandiko anasema ule mstari wa 9, akatokewa maono usiku, alimuona mtu wa Makedonia amesimama kimsi na kumwambia, vuka uje Makedonia. Mwambie mwenzako, vuka njoo Makedonia. Kote alikopita kwai kuota tandoto. Lakini alipofika Troa, akaanza kuota ndoto. Nataka niseme, ulipotoka kule kijijini kwenu haukuwahi kuota ndoto. Ukafika maeneo kadhaa haukuwahi kuota ndoto. Ulipofika Bariadi kwenye lango, leo Bwana akakupe ndoto. Ndoto ya biashara, akakupe ndoto. Ndoto ya kazi, akafungue ndoto leo. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Ninapenda kuhubiri kwa kuongea mifano yangu. Nilikwambia habari ya kule Kerenge Korogwe. Umeelewa? Kote ambako nimekaa, hakuna sehemu nilipokuwa na mzigo wa uchungaji. Lakini nilipokubali kwenda Korogwe Kerenge, ndipo Mungu alinipa mzigo wa uchungaji. Nikasema sasa natoka naenda uchungaji.